organize a conference to motivate local youth on how to deal with the cases of female genital mutilation and early marriages in West Pokot County. Naangalia kwamba jambo kama la FGM limekuwa likihamasishwa kwa jamii kwa zaidi ya miaka 30 na kwa Kiingereza tunaita kama ile shrinking donor funding. Maana kama shirika sasa tunasema ni wakati wa serikali yes. Na tuko hapa katika kaunti ya Pokot ya Magharibi kuhakikisha kwamba wale vijana ambao wanaibuka kama waandishi wa habari na wanataka vile vile kufanya kama waandishi wa habari yote ile wanafanikisha azima yao ya kufanya uandishi katika njia moja ya kumaliza swala la ukeketaji ambalo katika nchi ya Kenya na Afrika bara nzima la Afrika imekuwa donda sugu sana katika mataifa yote haya ya Afrika hususan humu nchini ukiangalia asilimia kubwa sana ya wanasema prevalence humu nchini ya masuala ya ukeketaji inakuwa kati ipo ama imewekwa katika kwa mujibu wa inaitwa KDH nasema ni asilimia takriban 15. So kitu ambayo all of us can do, it is sustainable approaches tunafaa kutumia to end FGM. Si mambo tu ya kuongelesha community, bali ni tufungue mashule so that our children can get education, so that they can be enlightened. Na pia tuende pale vijijini kufanya mambo ya sensitization. Now a group of